Rehma na amani na zimandeleni ni wastamil kwanzani kosi ukawazima dasinani. Riwasu ili ulawa katika melada kosi ukawazima haumonesani zihabari za mfumo za Afrika ya ozibiri harumumji wa nsini mapanga. Nezima dagubaka za iwaharili ya zikansi henamnaye. Kunu ule jumba la zihiro la humji wa nsini mapanga lidungu ngalendele yao. Wajia uribirli ya harumumji wa nsini mapanga haumonesani yeblanji ya nyumeni kaya yende na ugulu wa harumumji mtukufumu. Habari kamil. Kunu urede na uparisa vamana mzima, mingoninema vamana ika yao, wa shughuli yao neze haziza helo pitali na engu jelezu hena mnaini. Na kusama mzima haka khavir na sinar mwishilio hontsinuma ze mikro za njema za nsinuma pana. Leo ya hoa, tarehe 22 ya ho mwezi wa utu, mwahaziwe zili na 24. Ngari jihun rao harimale daho la zihiro la homji wansinu mapanga haufanya ziara haoni sa ila hazi fanyishi hao hunu no waze watu wafuma mji wanyumeni wa zwaminishiwe la pitalinu yeshele ye mtsinu mapanga yorale danzila mchumwa mungu ya hunre mbaba hanuende kwa heba ina he ufuma na mji wanyumeni rilo nuo vanu rende sao ze hazi zae maendeleo Nezemba ina hemali ya maendeleo. Ndio hunu mjini rendo niyo. Niyo nde namna rande la oneze hazi. Hafaida ya ukaya eka ya. Siwafuma na mjira ihanti wekari hundu mbahini. Ya kifuma na mjinga ritanganya one maendeleo. Jumo ufanya ze hazi hausaridia. Waja uu harudi ngujelezo kena mnaye. Namna ikaa uu wakati unu. Ritanziani ya nyumba ikaa ongara nzori lilekeze mna nyumba uwe ya keba vuni ya jea kaye mshinzi wa mna nyumba wae dokteri awe madokteri wa joja havo wakena nyumba ya hao ya uhangala zehazi mungu ya bo sisi karija dekuruwa jeha heze ndongo hizo kariti na tabu itotindo ukaya nga sineta ufiki ya ukaya Gariombo mwe haina wakati zendongo zinu, zinjenziani hawendele hata zihise, hauzitamie kamungu wabenze, haushinzi wa hesirikali, haushinzi wa ho, wananyasi roa na wananyasi walio bonze, hemi kabala yonzi, haushinzi wa hao, wawurisaidia zendongo zinu zendele usona hata zendongo zinu zinjenziani ba ulomuda ula, ulamuda mwenji haku. Ya barafanya ziara harmo mji mtukufu wansinu mapanga ya harmo ya blanjainu na ee vamana wa hee blanjainu ngujwelezo khena mnaimu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Atukufika ono leo ule na karibu zenya katinda zinui zo wanahatu majurnalisti wa hee journalinu wari tsengele ya karibu ili waone mbabia zitendoe kaondo rendele yao nizo ili hauhifadhi na udafini wa mji wa hatu. Sikivano kabla ya uka mji wa mapesa ukitia hundu, shaiba kishwa dhaha, shauka ya la jendo la huwa nsini mwapanga, lisha shihembavi ili hei nikao mrungu shirosheo kulenda hundu mjini, ya dushi ura hundu mjini. Yomigo niweza fikira mshinzi kao, siwandu kao ngari fikirio, namna njema ya maendeleo, Garaboka ijuka njema le jendo li bunguze na umbunguzo dena mna inu. Dena mna inu kakaba hainu ngonzo ufanye biskuti ya haho, ngonzo ufanye le gato, hawe madeleni, hawe katha. Ina mbano nguza swedi ya nanangano, ikawo ngari umba umunguri zifanye vano. Mdu ya jihunde ukaya, eka mdungu roho, ya mdungu choro, hashati uka mdungu roho baka vati. Kama nubakana mna mbili, bakana mna ukaminga mroho baka vati. Abahangabo namna ukangotoro, haba ngonzo urohe. Waja uu harudi ngujelezo khena mnaye. Amo kengari wamba mnyezi mungu, ezi jao, nezi joka huja, legendo li mungu ze hulu mjini tsinu mapanga. Haina mdu wajoka ushita haiti kenzo misu kutibashu. Shani ze namna zoti piyasa kimaisha, hukaende maisha. Haini namna kimaisha mdu wajoka anza yifanye, ya jikurubisha hulu mjini tsinu mapanga. Ngari wamba mungu sha Allah, nani mijimajirani wadori honda, jina mnoko batu siwa honda, hukakawati mdu waparoji kimu, Shei na ufanyo, yetu ufanya na mnaya ukaya risahilishe mbabi legendo. Ambuseni ndiharika natabu zanzia, umru sahunu waka uziro haku, shamyezi mkwa jarenko ushinzi, rifanya tarajabala, ikawu wanungwa juu vira usia, na uvira uhea, hei na mrujo kahanza yaje,
kana hamba katu ujaba konzia ina ujoka ya ujoka hanza yaje kana hamba katu ujabe hazingi ombi okay hazifanyishia rifanyeze biskuti za pasoko rifanyeze biskuti za mara za marhamu mahmudu harumaze majlisi za hao abo watimwa panga nani bavu waone mifano ya hizi rifanyao mjua usikitifu nda na ure maharumu mji mtukufu ansini mwapanga kunu mjumbe habari mzima wahele daho lanje mazansini mwapanga guveho mhunachanga hosonimwa zefami nae narumishilie hena mnae assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh hamade na mna ikaya wanga mjuao zanongo zari hunda si mjua ansini mwapanga rangude zensura lanizo huja hata iwasuli leo ya hezi nyafatika yao nizirema yao omjiansiri mwapanga rangu mze wahatu mze ijabu nafariki dunia omjiansiri mwapanga rangu zuki watu mahamda muhudini nafariki dunia zenturala nizo huja harumu omjiansiri mwapanga huji mlifu ya he ya ho andru wa he paji ya njema zansiri mwapanga kaya yao ngarifanyo hazibazima rika huja rijeribehe umuhuna watanga wahusu zefamizinu zombili hamu iso ngarjo udungazi ya bariza hatuzo wanze vazima na Ziegler bin Yusuf hamadi namna mjuao usiku waja na juma yuafiki utarewe 22 ya homezi wa utu maazwizi liwa 24 Zindeli ya rasmi hunu Faransa jurne kirasmi kwa ikautenganya ni jume zinji mbali na mbali rangu wanroshi hata wanroume daha la zitenganya usiku wa jana takriban zaidi ya wando ziwe 15 watenganya haruma omji wa muto iho karibu na avinyo wanikau wakaurembeha jurne special ya he wanurambawa maindikape ani wandu watu timu ziungo zao kamili yendelea usiku wa jana hadhir ni waziri wahe onaija na shababi na sport na naye waziri wahe onono waziri wa shia wani kwa endelea majadiliano mengi na sherehe zinji za discord za mshirikiano baina ya hizi lewe na serikali ya daula hunu Faransa Yendele ya iho Faransa ya sharehi ya Al-Khabib Omar bin Sumait na ya Ziegler bin Yusuf akakhadhir na mwishili. Fumurala nwa huja ndi zoi zoi mfumbili rala nwa huja hunu Faransa yendele ya sharehi ya mengonitsanu ya mse wahatu Al-Khabib Omar bin Sumait mufti mzamani mufti sabiki daula wa ya juzuru al-kamar yendele ya hawili ya hae hunu Faransa haruma omji wa Marseille hadhir ni mufti jumhuri ya Ali Muhammad Kasim Radzima ni waziri wahi majlis ulama baina Saidi Mzaye hadhiri na tungu jinji ihimiliwa na disku mzinji hutuba pano mana zipekeleziwa zikana bashasha nonondo kiasi ya utosha mkawa dzima na Ziegler bin Yusuf mjumbe habari wahi radio njema zantimu wapanga rangu ya hunula yani Faransani Hava nunda hu rakanda na ukazaki fu ze habari za mfumo za hatu na sibo mwashileziza ni ze madaitimbi ika ya odu za kaa zaiva harilia. Kunu leda hula zihiro la humji wa antinu mapanga libungu nga lendele yao. Waja uu rimonesa ni ye blanja nyumeni ika ya odu yende na ugulwa haruma umji mtukufu wa antinu mapanga. Na humi ya majuma ya mro ya kaya zingaro wa ni Husa Muhammad Fakih. Kunu zekala muza mtu ntosazi kazi zingarwa ni Idris Abduna Idrisi Mwenyira ngunda iho Senegal. Watambazao zi habari zanfu moza hatu zinu harumwe dunia, Ibrahim Majiskar na Hashim Abdillahi ngunda iho Mayot. Na ushukuria ustahamilifu wahe direktor wahele daholi inu mbwana waila hea hortuta harambe papazi sabu. Nesinyesuri ya mtu nkosai kazi zingarwa ni prezida Ziegler ya hortuta harambe mbababudu ngunda iho Faransa. Na honu dohombe jala waiva kema uti iribanafa singarjoho nana haruma habari za mfumo za hatu za saa. Zejamaa zilo manga nana hunudani mwezio na mzambi ya salamu wa ilandika.